Tumebeba bendera ya matumaini, kwa juhudi zako tumepata mwanga. Uongozi wako ni nuru ya kweli, Halima Mauli, tuko nawe daima. Kila safari ina mwanzo wake na kila ukurasa wa maisha una sehemu ya kufungwa. Leo tunafungua ukurasa wa heshima, tukimtazama kwa moyo wa shukurani na fahari Bi Halima Mauli Salum, mwanamke shupavu, kiongozi wa mfano na mtumishi wa umma aliyetoa kila alichonacho kwa maendeleo ya taifa letu. Si rahisi kumzungumzia safari yake kwa maneno machache, lakini kupitia makala hii tunaenda kuangalia mchango wake, ushawishi wake na alama aliyoiacha katika nyoyo na fikra za wafanyakazi wote. Hii ni makala ya uongozi uliotukuka na heshima kubwa aliyoiacha ndani ya taifa letu hili. Bi Halima Mauli Salum amezaliwa katika mtaa wa Kisima Majongoo mjini Unguja tarehe 4 mwezi wa 5 1970 na kuanza elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1978 hadi kufikia mwaka 1983 katika skuli ya St. Mary iliyopo Shurba nchini Misri. Mwaka 1985 hadi kufikia mwaka 1990 alipata elimu yake ya sekondari katika skuli ya Manava Bharati iliyopo katika mji wa New Delhi nchini India. Na baadaye mwaka 1990 hadi kufikia mwaka 1993 alipata shahada yake ya kwanza ya fani ya uchumi, sayansi ya siasa na uongozi katika chuo kikuu cha Osmania huko nchini India. Alianza kuajiriwa rasmi katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1996 hadi kufikia mwaka 2000 akiwa ni afisa mipango katika Wizara ya Kazi, Vijana, Wanawake na Maendeleo ya Watoto iliyopo Vuga. Mnamo mwaka 2000 hadi kufikia mwaka 2004 alipata nafasi ya kuwa mratibu wa miradi wa Shirika la Kazi Duniani wa kukuza uhusiano kati ya usawa wa kijinsia, ujasiriamali wa wanawake na kutokomeza ajira kwa watoto ulio chini ya wizara hiyo. Mwaka 2005 hadi kufikia mwaka 2007 aliendelea na masomo yake na kufanikia kupata shahada ya uzamili katika chuo cha Institute of Social Science nchini Uholanzi katika fani ya wanawake, jinsia na maendeleo. Mnamo mwaka 2004 hadi kufikia mwaka 2014 alibahatika kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa ustawi wa jamii katika Wizara ya Vijana, Ajira, Wanawake na Watoto, ambapo alitumikia nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 10. Mwaka 2014 hadi kufikia mwaka 2021 alichaguliwa tena na kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Afya Zanzibar na kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake katika wizara hiyo. Katika kulitumikia taifa hili alikuwa ni mchapakazi hodari na amebobea katika masuala ya jinsia, kusimamia haki za watoto, masuala ya uongozi na kuwa mtu muhimu mwenye kuaminika na uwezo mkubwa katika miradi ya watoto, jinsia na ustawi wa jamii katika kupanga, kutekeleza, kukuza, kusimamia pamoja na kuwajengea uwezo watendaji mbalimbali kwa lengo la kuwawezesha ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi, Uwekezaji, umetuthibitishia inawezekana. Halima Mauli, hongera zako, tumejifunza, tumeinuka. Naam, safari ya uongozi si jambo rahisi. Inahitaji moyo wa kujitolea, hekima na maono ya mbali. Bi Halima ameyatimiza hayo kwa ustadi, utu na uadilifu wa hali ya juu, ambapo mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 2022 aliapishwa rasmi na kuwa naibu katibu mkuu katika masuala ya kazi na uwezeshaji, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na kuwa na jukumu la kusaidia kusimamia masuala ya kazi na ajira, usalama wa afya kazini, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi pamoja na kuviletea maendeleo vyama vya ushirika nchini. Waswahili husema kwenye wengi kuna mengi.
Makala hii haikuishia hapo, ilikwenda moja kwa moja kwa baadhi ya wafanyakazi mbalimbali. Lengo ni kujua wanafahamu vipi Bi Halima na alikuwa ni mtu wa aina gani katika utekelezaji wa majukumu yake. Fahamu vizuri sana, utendaji wake ni mzuri na ni mfuatiliaji wa kazi na anapenda kuona kazi inatimia. Lakini kabla ya kumjua kupitia wizara hii, nilimjua akiwa Wizara ya Afya kama mkurugenzi pale, nafikiri idara ile ya ustawi wa jamii. Lakini pia nimebahatika kusoma naye, japo alikuwa mbele yangu, lakini tumesoma katika chuo kimoja kule nchini India, katika jimbo la Hyderabad. Chuo kimoja kinaitwa Osmania University. Pale nilibahatika pia kupata sifa zake za uhodari wake katika kazi upande wa masomo. Kwa hiyo nina bahati ya kumjua akiwa chuoni, lakini nina bahati ya kumjua tukiwa kazini. Nampongeza sana kwa muda wake wote alioweza kutumikia ndani ya serikali na kuitumikia jamhuri na kuitumikia kwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar na watu wake. Lakini pia nampa hongera kwa kufikia wakati wa kuona sasa ni wakati umefika wa yeye kustaafu na kuendelea na shughuli nyingine za maisha. Tutamisi sana hasa katika utendaji wa kazi na usimamizi wake wa kazi. Namkumbuka Bi Halima kwa sababu nimefanya naye kazi nimefanya naye kazi sana na alinipa mafahamisho mengi na nimeona mafanikio yake. Kipindi kile tuko Wizara ya Afya, yeye alikuwa kama naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Alinipa mashirikiano ya kutosha na akanifahamisha, nimepata maelekezo mengi kutoka kwa dada yangu yule, na hapa nilipo kwenye sehemu ya wazee wanaojiweza katika jengo letu hili mnaloliona hapa la Sebleni. Mimi naitwa Heri Juma Heri, nikiwa ni mfanyakazi wa nyumba ya watoto na nilikuwa Ikarani. Bi Halima alikuja katika idara ya ustawi wa jamii wakati mimi na kaa nyumba ya watoto kama karani mkuu. Alipofika Bi Halima tulimpokea kama ni mfanya kazi wetu mkubwa, na pale tulishirikiana naye Bi Halima na alitufungulia milango kwa bwana mwenye shida, mwenye tatizo aje azungumze, na tunamshukuru kwa jambo hilo. Kila alikuwa wakati ule hakusema kwamba Bi Halima ana watu hivi, anakwenda hodi karibu, anasema matatizo yake, shida zake zinawezekana, anatekelezewa. Na tulikuwa tunamshauri na anakubali mashauri yetu. Watoto hatutaki wafike saa 3 kwenda Kariakoo, kwenda wapi, saa 2 anakuja analeta watoto, mama zenu watoto wanasema hivi na mtekeleze. Bi Halima namshukuru, alikuwa si kiongozi wa kubagua hili kundi, maana viongozi wengine kaja kufika pale, ameshirikiana na sisi wafanyakazi, amekuta pale pana ile kufaana, akajiunga, tukamchagua yeye kwa ni mwenyekiti wetu. Yeye kwa miaka yangu ile Bi Halima sikumuona kama na ubaguzi. Ilikuwa nakwenda Bi Halima, bwana na shida hii, alhamdulillah, kukazini kuna hili tulitizame, unaliweza liamue, siliwezi analetea watu wanatekeleza. Toka nikae naye mwaka 2022 alivyoletwa hapa, niko naye, naona ni mtu mzuri
sana, ni mchapakazi, ni hodari wa kazi, analiamini hili liwe linakuwa liwe hapo, hataki mchezo kwa kazi. Anapokuwa na kazi yake yeye, akishapewa kazi ifanyike ni ifanyike tu, hana maskhara. Bi Halima amejitolea mambo mengi. Bi Halima alipokuwa ustawi wa jamii, sebleni wazee sana alikuwa akiwabeba sana. Bi Halima alikuwa usingizi wa upati kama wazee akiwasikia kama wana malalamiko au wazee wanaumwa, Bi Halima hilo alijitolea sana. Alikuwa akifanya visit mwenyewe. Bi Halima anakwenda kwa wazee, muda kupumzika hana, anakwenda vituoni kwa wazee, anakwenda kuwasikiliza wazee shida zao, anakwenda mazizini, akitoka hapo anakwenda Welezo kushughulika na wazee, kuwatizama wazee, anaingia hodi hadi hodi kuangalia wazee vipi, mzee ana matatizo gani. Na wafanya kazi Bi Halima aliwapenda sana kwa sababu alikuwa anashughulikia kazi za wazee. Kwa kushughulikia wazee ni kazi ya kujitolea. Bi Halima tunafanya ziara siku nyingine asubuhi mapema, tunatoka kutembelea, aanze ofisini na aanza kwa wazee. Yaani kile kiti Bi Halima kama hapa mimi ni bosi, mimi nikaa kitini, hata Bi Halima anaweza katoka asubuhi akasema hata na kwenda zangu vituoni kwanza nikasikilize shida za watu au shida za wazee, ile usingizi nilikuwa namkosesha. Nifunza mingi kwa Bi Halima, hata kwenda kusoma nilitokea katika mikono yake Bi Halima. Naweza kusema Bi Halima kanipa mchango mkubwa sana na kanisaidia mengi sana Bi Halima. Bi Halima Maulid Salum, umeacha alama isiyofutika. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, tunasema asante kwa uongozi wako. Tunamtakia maisha marefu yenye furaha, amani, afya njema na mafanikio katika hatua yake mpya ya maisha. Tunasema asante. Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi, Uwekezaji, tutakukumbuka kwa kazi zako njema. Umeacha alama mioyoni mwetu, uthubutu na uwezo wako ni somo kwa vizazi vijavyo. Asante kiongozi wetu tukuka, umetuthibitishia inawezekana. Kwa maendeleo na mshikamano, baraka tele ziwe kwako daima. Halima Maulid, hongera zako, tumejifunza, tumeinuka. Asante.